kuingia ndio tuendelee na shughuli, tusiwe tuna interrupt kitu kile kinaendelea. Waelekezi waliopo hapa. Koro ekinde makama. Kwa hivyo muda kama huu kwa nyasae ni mondori wa mondo wabedi yuko kumuachie. Anaomba Mwenyezi Mungu atuunganishe tuwe watu moja watu wa hukumu. Kwa hae kukumutu wabedi yoka nyoko. Tukitoka kwa hukumu tukue watu wa nyoko. Mondo wa meka.